According upon the President of the Republic of Kenya, please, Mr. President, authorize your Minister of Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, to go around all the capitals of Africa to rope the ends of state to ensure Raila Odinga become the chairman of African Union Commission come next year, January 2025. Iyo tunaunga mkono, tenga pesa, patia Musalia Mudavadi, asunguke Africa mzima, aende Libya, aende Egypt, aende South Africa, aende Nigeria, aende kona zote, akihakikisha ya kwamba anaongea maneno mzuri ya Raila Odinga, ili aweze kuwa chairman wa African Union, akae pale Ethiopia, aangalie Afrika mzima. Alafu sasa pia tunasema wale watu ya Azimio, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na wale wengine, msikue na wasiwasi. Mkitaka kuingia kwa serikali, tunakaribisha nyinyi kwa mikono mbili. Mkitaka ukaa huko opposition, kaeni, hakuna shinda. Tutafika 2027, tutamenyana nyinyi, rais, na sisi yote, vikosi yake, jeshi yake yote, tutahakikisha rais William Ruto amechaguliwa kwa kiwango kikubwa kuliko vile alichaguliwa 2022, ikifika 2027.